wacheni kucheza na jina Raymond Omolo. Na wacheni kucheza, naona kama naenda online, naona watu anatumia mpaka jina ya president yetu. Kwani president yetu si yako na serikali? Saa ngapi aenda tafutana na goons, alipe goons na ako na serikali, na serikali inalipwa. Red Ring TV, don't shoulder. Red Ring TV, don't shoulder. A very warm welcome to Red Ring TV. My name is Duncan Jamal. Now, ladies and gentlemen, this week the stories about goons has been trending all over. Now, kumekuwa na goons Nairobi, kumekuwa na goons Mombasa, Kisumu, and latest kumekuwa na goons pale Kisii and Western. Now, I am in the streets of Nairobi to find out who are goons. Kama nyi Kenyans, je, mnajua goons? Alafu goons wanakuwa owned na nani? Who owns the goons? And then also lastly, how can the government take care of these issues of goons once and for all? Come with me right here on Red Ring TV. Before we go far, you can subscribe and like so that we can get more followers and more viewers to watch this story. Let's go. One thing you need to know in this country, that goons did not begin with the last general election. And goons did not belong to any political formation or politician. Goons are those people you see hanging around in Dandora, in Kibra, everywhere, including in town. All you just need is to hire them. It's only that they have already organized themselves into groups. They will not ask you who is their boss. They just want to know what to do, where to do it, and who is paying them. So if the goons come when they are arrested tell you that I was sent by Ovidi, that one is lying. If I wanted goons, I would not let them know who is behind it. One of my orderlies will call their leader and tell them, in this place, we want this number of people to do this kind of job. The payment is 1,000 per person, after or before or tomorrow. That's how they do. So do not be cheated by the media narrative that there's some government that owns narratives. Goons, or some leader who owns goons. Nobody owns goons. Naitwa Mary Ogeda. Yeah. Mary, so history ya goons. So unajua goon ni nani? Okay, according to me, goons ni watu wenye they don't support peace, they support chaos. Yeah. Goons ni wananchi tu wa kawaida, binadamu kama wewe na mimi, ambao hawana kazi na wako tayari kutumika kwa ajili ya kupata kipato cha siku. Okay, goons, naweza sema goons, these are kind of people wenye wanabeba mapanga na marungu na wanaenda wanavuruga rally za watu. Chaos zao zinakuaga za kupokonya watu vitu zao. Na hao si wezi. Actually, differentiating a goon and a wezi, it can be difficult. To me, naona is just one similar character. Goon hakuna goon, lakini kuna attitude ya ugwanizu. So, kasi inategemea. Ukisema uko na kasi ya kuvuruga mahali ama kufanya security mahali, so watakuja ati wanakuja kuprotect. Ilhali sio kasi, protection ya polisi. So hapo ndio ugwanizu mnakuja. So huwezi sema unataka goons upate goon. Unasema unataka security na unapata tu saa hii. Sawa. Ukweli saa hii goons imesha kuwa mingi. Goons imesha kuwa mingi sana. Na wasiseme ati serikali ndio iko na goons peke yake. Serikali ana goons. Goons ni ya watu wenyewe. Musikose Ruto heshima. Musikose Raymond Omolo heshima. Kwa sababu Raymond Omolo ako na kasi yake si goons. Mimi najua serikali hawezi kuwa na goons juu serikali wako na mapolisi, wako na wanajeshi. Wanakuwa goons kama wanataka kitu, wanajeshi wako, mapolisi wako. Wawezi haya goons. Goons ni ma-MP na goons sana ni opposition. Now the big question is, goons watu wanawapatanga aje? Well, the big question is, goons watu wanawapatanga aje? Goons are not necessarily people that you go to fetch from wherever. Mstuni ni watu ambao tuko nao kwa society. Mara nyingi hapa town, mtu anatoka kwa nyumba yake asubuhi, anakuja hapa town kutafuta kibarua, anakosa. Unajipata ameenda kukaa hapo kwa archives, ama hata hapa Jivanji, ama huko Huru Park.
wakati neno linapita around kwamba kuna mheshimiwa anahitaji watu pale fulani, hawa watu wanajitokeza kwa sababu watapata nini? Watapata malipo 200 ama hata 500. Umesema ni waheshimiwa maybe ndio wanatoa hizi wanapeana hizi pesa ndipo wapate hao goons. Yes. Now the big question is, goons wanakuanga loyal kwa huyo mheshimiwa ama kuna vile mheshimiwa mwingine akikuja pia na pesa anaweza pata? No, there's no loyalty with the goonship. For the few times I have encountered them and I have worked with them, there is no loyalty. Goons wanaendanga na highest bidder. Leo naweza kuwa na vijana nimewapanga, nimesema kwamba kesho mheshimiwa fulani asilete mkutano yake pale fulani na niwape kila mtu 500. Huyo mheshimiwa atakapopata habari anaweza naye akawaita wale vijana waambie hapana, nitawapatia ngiri moja. Hiyo mkutano ifanye nini? Ikue, msisumbue. Na mkutano itaendelea. So hawananga loyalty. Your money, the strength, the amount of your money is your bargaining power to any goon that will be available, because the end game here is nipate pesa as much as possible. Kesho sijui nitapata wapi kazi. Hivyo ndio kunaenda. Kumekuwa na tetesi kwamba from the opposition, especially Rigathi Gachagua akisema kwamba PS Raymond achana na Rigathi peke yake, hata Babu Owino wamesema ati PS Raymond ndio ameorganize goons. Je, kwa kama wewe unaona hii ni ukweli? Okay. In politics anything is possible. I can't rule out anything. Lakini ukija kwa hii mambo ya kwamba serikali ndio imepanga vijana kwenda kupigana ama kwenda kuzuia kitu fulani, inakosa sense kidogo. Unapata kwamba hata kama kuna kitu hatufai ku rule out anything, but when it comes to that one of PS Raymond Omolo doing it, then it becomes problematic. Reason being, PS Omolo ako na all the police at his hands. Ako na silaha za serikali, ako na polisi, ako na GSU, hata wako na jeshi. Sioni kama wako na haja ya kutumia wananchi. Wale watu ambao wanatumia wananchi sana ni wale wanasiasa pinzani. Lakini wale wa serikali, ikiwa instance kama hiyo imewahi kufanyika kama inafanyika, then ingeomba mheshimiwa aende atoe ushahidi zaidi. Lakini mimi naelewa kwamba ama naamini kwamba serikali ama PS kama Raymond hana haja ya kutumia vijana kwa sababu ako tayari na nini na adasa serikali. Now sahi kumekuwa na many incidences za our goons. Saa zingine wanakuwa hired kufanya tu maybe security work, lakini at the end of the day kuna wale ambao other than kufanya hiyo security work wanakuja kuibia watu. Hao sasa wanaitwa goons ama ni wezi? Actually hao ndio goons. The work of security work, unajua hawa ni watu wenye hawana bunduki. Wakati tumetuma vijana waende wapeane security, hao ni tofauti. Lakini wakati hao wenye wamepeana security wanabadilika, kuanza kuibia na kupiganisha wengine wenye wako kwa mkutano, sasa ndio wana change jina from security to goons. Kwa hivyo goons ama goonship inatokana na zile vitendo mbaya zinafanyika. If for example a politician ama leader ataenda mahali na ako na vijana wa usalama wake kivyake na wafanye kazi hiyo bila harass the public, hautasikia anything called goons. For example, kuna maandamano imekuwa, unaona mnapanga na vijana wanafanya maandamano yao ya amani, hizi moyavi wanatembea na amani mpaka kule mwisho, hawana shida. Lakini unapatilika kwamba wakati ikifika jioni, wale wenye walikuwa hawana shida wanabaki kwanza kwenda kuibia, hata kurep, wengine wanapigana na maafisa, wanawarushia mawe. They now become goons. So that's how goons behave. So ladies and gentlemen, we now know who goons are according to people on the streets. Now, I have been told that right here at Jivanji naweza pata goons. I have like 300 shillings, nataka kuona kana naweza pata goons. Sindio? So ladies and gentlemen, I want to prove it to you that you can easily get goons. Sindio? Twende, acha nione hao watu. So sijui kama huyu atakubali. Ni nani anataka uji?
Niaje mzee? Habari baba. Nikuulize, unajua historia ya Guns? Ya Guns. Guns? Na Guns nakosaje kujua? Kuja tutembee hapa kidogo, tembea na mimi kidogo. Nataka unieleze mtu akitaka Guns si Jivanji ama nataka watu anafanya aje? Hiyo ndio sijawahi jua. Na si ndio watu wote wakapa. Sasa anakuja tu anaongea nao, anajimarket, anaeleza anataka akona kasi wapi, anataka wangapi, anaweza toa wangapi. Okay. Na saa hiyo anapata. Walai. Sahi. Hata wewe unataka ngapi saa hii? Nataka watu 10 lakini natoa uji tu. Enda tu ongea na hao kwa mawe hapa. Utapata gani? Huwezi kukompoint ni Gun. Unaambia bana niko na miradi nyingine hapa. Nataka kununulia watu uji. But wewe hujui Guns hapa lele, yani nataka tu wale wa 10 tu wasimame hapa tu niko nao hapa. Ni aje mzee? Gun cannot identify Gun. Gun hakuna Gun, lakini kuna attitude ya ugwanism. So kasi inategemea. Ukisema uko na kasi ya kuvuruga mahali ama kufanya security mahali, so watakuja ati wanakuja kuprotect. Ilhali sio kasi, protection ya polisi. So hapo ndio ugwanism inakuja. So huwezi sema unataka Guns upate Gun. Unasema unataka security na unapata tu saa hii. Sawa. Oduor, wewe nimeambiwa unajua story ya security. Nataka uniorganize security 10 saa hii wasimame hapa, mimi natoa uji peke yake. Wanasimama hapa dakika 3 na nasort. Inafaa wazazi wajaribu kulea watoto wao na maadili. Sababu mtoto sasa, kama kuna kisanga ilifanyika Pangani hapa Pangani. Hiyo kisanga ilikuwa kisanga mbaya sana. Ile barabara ikafungwa, after imefungwa vijana akaanza kuibia watu. Sasa wewe mwandishi wa habari nikuulize, if kwa hiyo video ungeona brother yako ako pale anahangaisha watu hivyo, alafu apigwe risasi na CID akufe, wewe ungekuja kulia usema ati wameua comrade? Ungekuja kulia ati wameua ndugu yako? Hapana. So mimi nataka kusema hivi, hii gunism inafaa tuikemee kabisa. Sababu penye tunaenda ndio mali pabaya. Nauliza, unaitwa nani? Naitwa Margaret Chebet. Margaret Chebet, kutoka area gani? Kutoka Nakuru. Kutoka Nakuru. Lakini niko hapa Nairobi. Uko Nairobi kwa sasa? Niko Nairobi. Hebu niambie ni nini inaendelea kwa sasa yenye unasikia inakuuma kwa roho? Yenye inaendelea saa hii ni watu wanasema kuhusu Sabasaba. Na iko watu wengine wako na hidden agenda. Sasa wanajifanya ni Sabasaba na kumbe wanataka kuharibu miti ya watu, yani biashara ya watu na kuchoma magari. Alafu wanafanya ile maneno, wakifanya hivyo wanasema serikali ni wabaya tu walipe. Nashindo mtu anafanya mambo mabaya na anataka kulipwa kwa nini? Sahii wanasema ati ni Ruto ana nini hawa watu maguns niende na support. Ni ukweli? Serikali awa support maguns. Hata wanasema hata Murkomen nilisikia akisema kwa TV. Akasema kama tulichukua binduki wa Pokot na tukachukua ya watu gaidi, guns hata tushinda. Kama angekuwa na guns wangesema hivyo. Walikuwa wanataka guns waishe na tukae na amani. Okay. So guys, madam hapa anawasort sasa. Mmefika 10, si ndio? Sitaki extra. Sitaki watu extra. Watu 10 tu. Kujeni hivi, chukua. Fikeni tu 10. Kujeni hapa. So mimi naitwa Jamal, mkaitwa hapa na mimi hapa. Hizo mavikombe ziko? So majamaa, mimi nawapea tu uji peke yake. Sina extra. Mimi ni boys tu kanyini. Kitu nataka tu mniambie, nataka tuangalie huko mniambie. Ni TV yangu nafungua channel yenye hao maboys wanafanya. Nilikuwa nataka tu muambie wase wa subscribe ndo na mpewe. Si ni sawa? Sio ni rahisi. So tuangalie huko. So sawa. So tukiwa hapa inajita Red Ring TV. Awampita 10? Hebu hesabu tu. Hesabu. Wewe utakunywa leo.
Haina hata mimi niko sawa. Sawa, umeniorganizea. Kuja umeniorganizea. Haya sawa, madam. Hiyo ndo uji, si ndio? Niweke tu hapo. Guys, TV inaitwa Red Ring TV. So nikisema Red Ring TV mnasema subscribe. Sawa, Red Ring TV subscribe. Red Ring TV subscribe. Red Ring TV subscribe. Hello, haya nataka tufanye top shot, si ndio? Mnaijua? Red Ring TV top shot. Red Ring TV top shot. Hello, so ladies and gentlemen, nimewaambia story ya Goonism muache kabisa, si ndio? Watulie, si ndio? Madam wasot ni watu 10 tu guys, msipigane or anything, si ndio? Msinganganie. Sawa. So ladies and gentlemen, as you can see, nimehaya watu wangu kidogo tu. Nimehaya watu wangu, ni watu wangu sasa wanapewa tu uji. Shukran, si ndio? So ako loyal kwa mtu yote, si ndio? Until next time tutapatana. Adios.